My name is Joe Kariki from 51 Capital. I think today, you know, we are opening our first branch in Mombasa. We have been in Nairobi for the last 1.5 years, and we thought it's important because we have lots of clients in Mombasa, and we thought it's important to open a new office in Mombasa, and that's why we came here today. As you can see, we have lots of clients here. We have been working with women. We have few women who have visited us in Nairobi, and also they have come to our farm where we are helping women to learn about crypto farming. And that's why we are here today to register them. And we have a new initiative called Sister Sister, where we are doing merry-go-round for women. And as a company, we are coming up with 2,000 shillings per group. So we are giving those women, you know, every 10 group, we are giving them 2,000 Kenya shillings so that they can start their own merry-go-round, you know, to kickstart, you know, the merry-go-round for themselves. And that's why we are here today. This is a community-based. It's a community-based kind of group we are doing. So as long as it's 10 of you, it doesn't matter whether you are young people, older people, as long as you are working together as 10 people and you want to create a merry-go-round, we are going to support that. So far today we are meeting around 500 groups so far today since morning, you know, and we are hoping maybe to work with around 10,000 groups in Mombasa. Crypto, you know, there's so many ways to define crypto. You know, for us, like PesaCoin, what we do, we are investing in so many things. We are investing in these women. We are investing in farm. We have a farm in Kajiado. We are doing a lot there. And also, we are investing in so many other things for young people. Like we have One Child Fund, where we are helping young people to go back to school, and so many things we are doing with cryptocurrency when we are trading our crypto. So whatever we get back, we try to help the community and to make them understand about cryptocurrency. I think it's a new thing in Mombasa because a lot of people don't know much about crypto. In Nairobi, we are a bit ahead, but I think they'll embrace the whole thing, you know, in Mombasa. We have seen, you know, they want to learn about it, and we are ready to take them through. I know, you know, a lot of people are talking about Bitcoin because of the crash and all that, but it depends, you know. Our coin, it lands in its own blockchain, so it's not affected by Bitcoin or any other currency. Mimi naitwa Rosalyn Tamre, mkaji wa Mombasa, mama mashinani. Nilikuwa hii mradi ilipoanza ya kama 51 Capital, tulikuja tukaelezewa, na vile ni mama napenda maendeleo, tulichukua jukumu paka tukapelekwa Nairobi kule Kudu Forest huko Kajiado. Na huyu CEO, tulipoenda tulifundishwa mambo mengi, vile mama anaweza jukumu kimaisha pale mashinani. Tulifundishwa jinsi tunaweza kufanya biashara ndogo ndogo. Tukaandika maproposal, tulifundishwa kila kitu. Tuliporudi huku mashinani tukaelezea watu wetu na tukaelezea wamama jinsi wanaweza kufanya biashara ndogo ndogo wajikimu kimaisha. Ambapo leo pia tukaambiwa hii neno yetu imeleta kitu inaitwa Sister Sister. Hasa hapo ndio tumesema kama ni hivyo, wacha tuangalie kama inaweza kutusaidia kwa sababu shida iko mashinani. Hata walikuwa wanatuambia mambo ya merry-go-round, tukasema ni vizuri tuingie kwa sababu pale chini wamama wanateseka. Na hii mambo ya merry-go-round kulingana na hii COVID-19 vile ilikuwa, wamama biashara ilirudi chini. Sasa akasema atatushika mkono kuwalipia hata wale walibaki nyuma. Tukaona ni vyema tujiunge na tuende tusonge mbele vile mama anaweza kujikimu kimaisha. Kwa majina naitwa Jemima, ni mama mashinani, naishi Mombasa. Mimi ni mwanachama wa 51 Capital. Grupi yangu ndio wanzilishi hapa Mombasa. Tumeenda Nairobi mara nyingi tukifundishwa, tukitaka kujua tutafaidika vipi. Kwa sababu saa hii wamama tunatafuta tu mali tutasaidika. Maana sisi ndio wamama, ndio nyumbani, wamama ndio familia. Wamama ndio kila kitu. Mama akifaidika, familia yote imefaidika. Na mashinani wa mama ndio wanateseka. So tukipata watu ambao wanaingia mashinani kusaidia wale wa mashinani, hakika
tunawa appreciate. So tulienda Kajiado vile mwenzangu amesema, tulifundishwa mambo mengi. Hata tu kutarajia itakuwa hivyo. Because we thought maybe tunaenda tu na mambo ya grant, but tulipata mambo mengi, hata jinsi ya kutengeza dawa. Unaweza tengeza dawa we mwenyewe hizi za herbal na uuze na upate vile watoto watakusaidika. So tulifundishwa mambo mengi, hata jinsi ya kufanya biashara. Unajua, wakati mwingine tunapata pesa, hata tunaenda bank tunapewa pesa, lakini hata ujui biashara unafanya vipi. You are just busy and you are not doing business. Na tulifundishwa, usikue busy, fanya biashara. Do business. So tulifundishwa jinsi ya kufanya business, jinsi business yako can grow, mpaka iende to the highest level. So tulipata pale mambo mengi sana. Na leo, wakileta ofisi hapa Mombasa, tunashukuru sana. Because we are ready to work with them. Tumeingia mashinani na bado tutaingia mashinani kufundisha wamama, wajua ni kuelemisha. Ili mama ajue vile atafaidika. Na tuna imani wamama wa Mombasa watafaidika kwa hii jambo because vile wamerespond positively and we are happy about that. Sister, tunaenda kufundisha wamama. We came here and we have people wamama behind us. We are going to talk to them, to teach them about sister. Na wataingia, mana kile tunaomba wa mama ni tushikwe mkono na tuendele kulinda jamii. Asante. Sister,